Karibu Tabata, New Life in Christ. Mungu uliye hai, ninajiweka wakfu kwako katika Ijumaa hii ya leo. Ninaomba unitumie kuwa mabadiliko kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye jamaa ninazotoka. Kuanzia leo ninakataa roho ya uzito, roho ya ukengeufu, roho yoyote ile ya udanganyifu ndani ya moyo wangu, ndani ya akili zangu. Ninakataa kitu chochote kile kitakachonifanya nisipokee kilicho cha kwako. Mungu wangu, ninakusihi, ninakuomba na unisaidie, unifunulie nipate kujua, unifunulie nipate kuelewa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye anga, ninamwaga damu ya Yesu kwenye nchi tangu sasa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninafunguliwa na kuendea hatima yangu. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Unaweza ukaketi kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki sana praise team. Mungu aendelee kuwatumia kwa kadri ya viwango vyake. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema Mungu awatumie kwa kadri ya viwango vyake. Viwango vya kimungu si viwango vya kawaida. Bwana asifiwe. Nikupongeze sana kwa kuweza kufika kwenye Ijumaa hii ya kwanza ya mwezi, na tunamshukuru Mungu. Kwa kweli maisha yako hayatabakia kwa kama jinsi yalivyokuwa. Wangapi wanaamini hilo? Amen. Mimi nimemwona Mungu na namuona Mungu kupitia watu ambao wamekuwa wanajibidisha kutafuta uso wa Mungu. Hawajawahi kubakia kama jinsi walivyokuwa, na wewe hautabakia kama jinsi ulivyokuwa. Jana nilikuwa ninamwambia mtu mmoja ambaye nilikuwa naye ni wa huku Tabata, Kinyerezi na maeneo mengine. Nikamwambia hivi, kama anga la Tabata litapokea hii neema vizuri, hata shughuli zetu za kimaendeleo zitakuwa rahisi. Mtu mmoja angempigia Yesu makofi. Ili anga linatakiwa litibuliwe kwa maombi. Bwana asifiwe. Liwe la moto. Na NLC kupitia mwenyekiti, makamu, katibu na uongozi mzima wamesema hawapoi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na mpaka kieleweke, kuna vitu vitafunguka Tabata baada ya kuongeza maombi. Na tunaanza na safari ya somo ambalo litakalo kufungua lenye kichwa kinachosema kufunguliwa kutoka katika kura ya uovu. Kufunguliwa kutoka katika kura ya uovu. Bwana asifiwe. Kufunguliwa kutoka kwenye kura ya uovu. Mwambie mwenzako kura ya uovu. Mwambie mwenzako kura ya uovu. Wangapi wamewahi kusikia kura ya uovu hapa? Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako Roho Mtakatifu kuna mahali anataka kutupeleka. Kazi yangu mimi ni kudownload kutoka kwa Roho Mtakatifu na kuleta kwako. Bwana asifiwe. Kazi yangu ni kuhakikisha ya kwamba unapata. Kwa hiyo kama mkao wa kujifunza, moja ya kitu ambacho watu wengi tumekuwa tunakisikia ni juu ya siku ya uovu. Bwana asifiwe. Wengi tunafahamu maana siku ya uovu, lakini si somo ambalo limekuwa linafundishwa sana au kulisikia sana. Maana yake wakati mwingine si watu wengi wamekuwa wanazingatia
kuwa na hayo maombi, kwa sababu kuna kitu ambacho nilijifunza, ni kwamba mtu hakutwi na jambo lolote lililobaya isipokuwa jambo hilo kwa bahati mbaya, isipokuwa jambo hilo ni jambo ambalo lilishakwisha kupangwa katika ulimwengu wa roho. Kile kitabu kile cha Waefeso ile sura ya 6, wale wasomaji wa Biblia, Waefeso ile sura ya 6, ukisoma vizuri ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Nataka uelewe kitu cha namna hiyo, mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Okay, si kitu ninachokitafuta au ninachotaka kukifundisha kwenye siku ya leo. Mimi nilichokuwa natafuta ni ile kura ya uovu. Kile kitabu cha Esta ile sura ya 3 ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi. Kitabu kile cha Esta ile sura ya 3 mstari wa 7, basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Hasuero, wakapiga puri. Sema puri, sema puri, yani kura, mbele yake Hamani, siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndio mwezi wa Adari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunapozungumza juu ya kura ya uovu, ni mada ambayo ni ya kiroho, ambayo ndani yake ina lengo la kukusaidia kukabiliana na vitu vingi ambavyo vinaweza kuwa ni sababu ya kukufunga kwenye hatua au kukuzuia mahali fulani ili usiweze kufika. Tunapozungumza juu ya kura ya uovu, tunazungumza juu ya maamuzi. Tunazungumza juu ya maamuzi yanayotokana na uovu. Ni maamuzi ya uovu, ni maamuzi ya ufalme wa giza, ni maamuzi ya ufalme wa giza yanayotengeneza mfumo, yanayotengeneza mfumo kwenye maisha ya mtu ili kumshambulia huyu mtu kwenye hatima yake. Mfumo huu ni matokeo ya maamuzi yaliyofanyika, na hayo maamuzi yanakuwa yamejikita kushambulia hatima ya mtu alionayo. Nataka uelewe kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo katika muktadha wa kibibilia sasa, nataka uelewe ya kwamba tunapozungumza juu ya kura, inaweza ikawa na maana nyingi katika muktadha wa kibibilia. Maana ya kwanza, kura inawakilisha sehemu ya urithi. Sehemu ya urithi. Kura inawakilisha urithi au sehemu ya urithi. Kura inawakilisha fungu la maisha ya mtu. Fungu, portion, fungu. Au kura inawakilisha hatima ambayo mtu amepangiwa kuwa nayo.
Kwa hiyo tunapozungumza juu ya muktadha huo kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 16 ule mstari wa 5, Zaburi ile ya 16 ule mstari wa 5, tuko darasani, taka tujifunze kwanza, alafu tukianza kuomba tunaelewa kuomba. Ile Zaburi ya 16 ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: Bwana ndiye fungu la posho langu na kikombe changu, wewe unaishika kura yangu, wewe unaishika kura yangu. Msikie Daudi anachosema, Bwana ndiye fungu la posho yangu na kikombe changu, na kikombe changu, wewe unaishika kura yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachoamua fungu la mtu ni kura. Kwa lugha nyingine, Daudi anasema ya kwamba Bwana, wewe ni fungu langu, Bwana, wewe ni posho langu, wewe unashika, wewe ndiye mwenye maamuzi ya maisha yangu. Kuna somo jingine ambalo nilikuwa nalifundisha la kuhusu maamuzi, lakini sitaki kwenda sana huko. Ukiona matokeo yoyote yaliyoko duniani, kitu chochote, hata hii semina ya haya maombi ni matokeo ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawepo mahali fulani ni kwa sababu kuna mahali pameshaamuliwa. Kwa Daudi alikuwa ni kama anajisubmit kwa Mungu, ni kama anajileta kwa Mungu, anajiachilia kwa Mungu, kwamba kumkumbusha Mungu ya kwamba wewe ndio unaishika kura yangu, kura yangu isije ikashikwa na waovu ikageuka kuwa kura ya uovu. Kwa maana ya kitu gani? Ikatengeneza kitu kingine ambacho sio picha ya lile kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unapaswa kuelewa, katika ulimwengu huu wa leo kuna kura ya uovu inayotawala na kuna kura ambayo ni ya Mungu inayotawala. Zinafanya kazi katika ulimwengu wa roho, na zipo na zina namna zinavyotafutwa. Nitakuonyesha hapa, nachojaribu tuendelee kuweka msingi tu hapa kwa haraka ili tuweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka uweze kuona, nataka uweze kuona kitu ambacho Daudi anachokiona. Rudia ule mstari wa 6, utaona kitu Daudi anachosema. Rudia ule mstari wa 6, utaona kitu Daudi anachosema. Anasema hivi, ile Zaburi ya 16 mstari ule wa 6, tulisoma wa 5. Wa 6 anasema hivi, kamba zangu zimeniangukia mahali pema, nami nimepata urithi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini sana, kwa sababu ni somo jipya. Nisikilize kwa makini, nami naenda na wewe taratibu. Mwambie mwenzako taratibu, taratibu, taratibu. Maana yake ni nini? Daudi anaposema kamba zangu zimeniangukia mahali pema, maana yake ni kwamba kuna kamba za mtu huwa zinaangukia mahali pabaya. Kuna mtu ameelewa nachozungumza? Okay, utaelewa nachozungumza. Kuna ushirika mkubwa sana wa uchawi na miungu ya familia yenu. Hujanielewa nachozungumza?
ili mtu akufanyie uchawi. Mimi nimezunguka kwa najifunzaga, na wakati mwingine unapofanya huduma mara nyingi unaelewa vitu vingi vinavyofanyika. Ili mganga wa kienyeji akufanyie dawa, kuna mtu kapeleka, kwa mfano tutaona huku jina lako. Jambo la kwanza ni lazima awasiliane na miungu iliyoko kwenye familia unayotoka. Atauliza mizimu kama ipo, akikosa atatafuta kitu kingine, lakini kitu cha kwanza anatafuta uhalali kwanza unaompa nguvu kutokea kwenye familia unayotoka. Ndio maana utakuja kugundua ya kwamba kuna familia zina utambulisho wa vitu fulani ambavyo vinavyomaanisha vifungo. Wakati mwingine watu wanaweza wakaona ni kitu cha kawaida, lakini kuna mtu tu alikuja akafanya uchawi, lakini hakufanya uchawi tu kwa kukurupuka. Alifanya kama kitu hichi ambacho Daudi anachosema ya kwamba, narudia ule mstari wa 6, kamba zangu zimeangukia mahali pema. Anaangusha kamba kwenye familia. Maana yake anatafuta kuweza kuipa nguvu ile kura, ili kuamua kile anachokitaka kitokee kwenye familia. Yuko mtu mmoja ambaye alijua kitu cha namna hii, na Mungu kwa kumfundisha wakati mwingine akamletea na ushuhuda. Alijua kabisa ya kwamba familia yao inapitia mahali fulani, na wakati ambapo tulikuwa tunafundisha ya kwamba usikubali kutelekeza, unajua Kiswahili, kutelekeza ibada zilizopita za giza, kwa sababu umeokoka ukasema mimi nimeachana nazo, ukaacha kushughulika nazo. Nielewe vizuri kwanza. Bwana asifiwe. Sisemi urudi kwenye zile ibada, nasema ya kwamba una assignment ya kuhakikisha ya kwamba zile ibada zimeshughulikiwa. Nisikilize kwa makini sana, utanielewa. Watu wengi wanapookoka wanasema ya kwamba mimi nimeokoka, sishiriki tena masuala ya zile ibada, na wengi wanaachana nazo. Sahihi kabisa. Lakini katika ulimwengu wa roho, shetani ana sheria ya haki, au ana haki ya kisheria kushughulika na wewe na kukushtaki, kwa sababu hakuna kilichotanguliwa kisheria. Madai yapo. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Madai yapo. Ndio maana kuna kitu nilizungumza, watu wengi wanapookoka hawataki maombi ya kufunguliwa. Wanaona maombi ya kufunguliwa wakati mwingine ni kwa ajili ya wenye dhambi, ni kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka. Unaweza ukaokoka, lakini wakati mwingine bado ukawa kwenye kifungo. Kuokoka ni tiketi ya kurahisisha kufunguliwa kwenye maisha yako, sio kumaliza vifungo ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mtu umeokoka, lakini hauna ushuhuda kwenye eneo la uchumi. Unataka kutudanganya kwamba Kristo ndiye ametaka uwe maskini. Okay, nilikuwa nafika mahali nikauliza watu fulani, nikamwambia hivi, okay, walinialika vijana kwenye kanisa fulani, nafikiri na hiyo clip walikata, nikaiona juzi nikakumbuka, kwenye usharika fulani wameandaa kitu kama ibada ya kusifu na kuabudu, wanaita Yesu ndani yangu na mimi ndani yake. Nikawaambia hivi, umewahi kufikiri hichi kitu kwenye wazo la juu, au unakifikiri kikawaida sana? Nikamwambia unajua kwa nini?
ngoja nikwambie, umewahi kufikiri Yesu yuko ndani yako alafu unalogwaje? Okay. Wagalatia 2:20 inasemaje? Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Okay, tunaenda taratibu. Kama Kristo yuko ndani yako, umelogwaje? Umewahi kufikiri tangazo Yesu kalogwa? Umewahi kusikia tangazo la namna hiyo kinakuingia kwenye akili? Umewahi kufikiria kwamba Yesu anaumwa sana? Nachojaribu kukuonyesha ni kwamba kuna mchakato baada ya wokovu, kuna mapambano mpaka uweze kumdhihirisha Yesu ya kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa? Manake maisha ya ndani ya Yesu Kristo ni maisha ya mapambano mpaka mtu amiliki. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, tangu Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu ndio wanaoteka. Hakusema hao waliookoka ndio wanaoteka tu, hao walio na nguvu ndio wanaoteka. Ndani ya ufalme wa Mungu, Paulo anatuambia ufalme wa Mungu si kula wala kunywa tu, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Alafu ukirudia wakati mwingine mahali pengine, Paulo anasema ya kwamba ufalme wa Mungu si katika maneno, ni katika nguvu. Watu wengi waliookoka hawakubali kuingia kwa nguvu. Huwa namwambiaga mtu mmoja, anakwambia kwamba shetani hatakiwi kurelax, anatakiwa kudistabiwa kila siku mpaka mwenyewe amue kukimbia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nauliza, nachotaka kuzungumza na wewe kitu gani? Nachotaka kuzungumza na wewe ni kwamba Mungu, hatua ya kwanza ya kuleta ukombozi kwenye kila familia ni kuifunua neema kwa ajili ya watu wote. Alafu anampata mtu mmoja ambaye ni wewe, kwa ajili ya safari ya ukombozi kwenye familia unayotoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema, nami nilikuwa natafuta mtu, alikuwa anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokuwa ninakiona, maana yake ni kwamba kuna watu kura ya uovu inakuwa na nguvu kwa sababu ya vitu vilivyoko kwenye familia wanayotoka. Kura ya uovu inatawala na kutengeneza mifumo. Unauliza, mwalimu, ipi? Wakati mwingine unakuta ya kwamba kuna watu wamewekewa limiti mahali fulani, ni kwa sababu kura ya uovu inatawala kwenye hiyo familia. Kuna watu wamewekewa limiti ya kiuchumi. Unafikiri ya kwamba ndio maisha Mungu aliyotaka, na kwa sababu umeokoka, na wakati mwingine shetani amekublind hapo kwenye maarifa. Kila ukiangalia dhambi unaona hauna dhambi yoyote, na shetani anakuambia ndio maisha ambayo Mungu ametaka uwe nayo. Kweli utakufa, utaenda mbinguni, lakini kama hesabu zitatolewa, uwe na uhakika ya kwamba kuna vitu vingi utakuwa umepoteza. Mtumishi mmoja aliwahi kusema ya kwamba mtu anapokuwa ameshindwa kujua kusudi lake duniani ni sawa na mtu aliyekufa. Alafu akaendelea akasema hivi, siku ukienda mbinguni, alafu ukifikiri ya kwamba kutoa hesabu ni kutokutenda dhambi tu peke yake, kumbe hata kutokuishi au kutumia au kutendea
kazi kusudi ulilo nalo, nako ni hesabu utakazozitoa mbele za Mungu. Nasema kuna watu wengine wataambiwa maisha yako kwa siku yalipaswa kuwa unaingiza shilingi milioni 200. Mungu una uhakika? Naomba nirudi, lakini haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nachojaribu kuzungumza na wewe nini? Kuna wengine wamewekewa vifo. Kwa nini kura ya uovu inapotawala inashughulika na watu walionacho? Haina kazi na watu ambao ni oya oya. Nikisema oya oya tunaelewana. Mwambie mwenzako oya oya, unawafahamu? Wapo, asante. Wapo. Bwana asifiwe. Wale watu wanaofikiri kuzimu ikipata nguvu kwenye hii kura ya uovu, huwa inashugulikaga na watu wakuu, haishughuliki na watu wa kawaida. Na kuna watu mlioko hapa mmebeba hatima, unajichukulia kawaida sana, na kuzimu ndio imefurahia unavyoendelea kujichukulia kawaida, lakini umebeba kitu cha watu wengi. Ndio maana ya vita ulionayo. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anayetupa kushinda. Kila kura ya uovu katika siku ya leo itakwenda kuangushwa katika jina la Yesu. Sema amen. Haitatawala. Mwambie mwenzako haitatawala tena. Haitatawala tena. Umewahi kufikiri kwa nini Mfalme Herode hakushughulika na waumini wa Petro, alishughulika na Petro kumtia gerezani? Ni kwa sababu Petro alikuwa na kitu alichobebeshwa na Yesu kwa ajili ya ulimwengu. Kipi? Kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana huwa ninasema ya kwamba wakati mwingine sio tu kuombewa. Unapopata neema ya kumwombea mtu, muombee mtu, kwa sababu inawezekana ukawa sababu ya watu wengine kupokea wokovu mkubwa. Na niuliza, mwalimu, nazungumza kitu gani? Ukimya wa kanisa ulimfanya Yakobo kuchinjwa na Herode. Kanisa likakaa kimya na Petro akakamatwa. Ashukuriwe Mungu aliyeinua waombaji kwenye kanisa, na Mungu akamtuma malaika wake na akamtoa Petro gerezani. Manake kulikuwepo na kura ya uovu iliyokuwa inatafuta kuangusha wale waliokuwa wa Mungu na kitu walichokuwa wamekibeba. Na mimi ninachojaribu kuzungumza na wewe, kila familia ina Petro wa kwake, na wengine hawafanani kwa sababu ya mapito walio nayo. Wamefungwa, wana struggle, wengine wamekata tamaa, lakini wamekibeba. Kuna mahali unakopitia, nisikilize vizuri kwa makini sana. Kuna mahali unakopitia ni kwa sababu ya kile ulichokibeba kwa ajili ya ndugu zako, ya kile ulichokibeba kwa ajili ya taifa, ya kile ulichokibeba kwa ajili ya kanisa. Lakini kama Mungu aliwahi kushughulika na kuwasaidia watu wake ambao walikutana na vita kama uliokuwa nayo na hawakufa na wakaishi, nami nakutabiria katika jina la Yesu, hautakufa, utaishi na utafikia kwenye hilo kusudi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Kura ya uovu inafanya kazi kwa laana, kulaaniwa. Sasa watu wengi hawajui ya kwamba uchawi ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi ni laana. Ndio maana kama unapenda kulaani na hujaanza kuruka na ungo, uwe na uhakika uko safarini. Mwambie mwenzako uko safarini.
Kama kila kitu wewe unapenda kulaani, unafanya mazoezi ya kuwa mchawi, kwa sababu mchawi hana jema, yeye ni kuu. Hello, si kama unakumbuka ile habari ya wana wa Israeli na mfalme Balaki. Ukipata muda nenda kasome. Sasa hiyo ni Bible study nakupa. Kitabu kile cha Hesabu 22 chote na 23. Nenda kasome, utaelewa. Wana wa Israeli walipokuwa wanatokea, mfalme Balaki akatafuta apate nguvu ya kura ya uovu. Akatafuta wazee, sema wazee. Alipotafuta wale wazee, maandiko yanasema ya kwamba akawapa ujira wa uganga. Kwa lugha nyingine akawapa sadaka. Akawaambia ya kwamba nendeni kwa Baalamu mkanilanie Israeli. Alichokuwa natafuta kwao ni nini? Cheki kitu alichokuwa anazungumza. Hawa watu ni wengi, hawa watu wanazidi na wanaenea katika nchi. Kwa hiyo kumbe nilianza kuelewa sababu mojawapo ya watu kushambuliwa na kura ya uovu ni pale wanapoanza kuongezeka. Kuna mtu amenielewa nachozungumza? Ni pale unapoanza kuonyesha mabadiliko. Wakristo wengi wakishaanza kukutana na mabadiliko, wengi wao wanapunguza ile nguvu aliyoanza nayo. Kuna watu ni maombi yaliyowafikisha mahali walipo. Kuna watu ni maombi yaliyoifungua hiyo biashara, lakini kwa sababu mauzo yameongezeka sana, wengi wanaacha kumtafuta Mungu, wengi wanaacha kuomba, wengi wanaacha ibada, wengi wako bize. Ndio maana unapaswa kuwa makini sana. Kama kuna ubize huko kwenye maisha ya kwako, kiasi ambacho Mungu apati nafasi au apati muda na wewe, uwe na uhakika ya kwamba unaifungulia nguvu kura ya uovu itawale kwenye maisha yako, kwa sababu hayupo mtu yeyote atakayeona unaongezeka na ambaye hayuko upande wa kwako ataendelea kukuangalia hivi na kukufurahia. Kuna familia moja miaka kadhaa tuliomba pamoja na wao, na ni familia ambayo kwa kweli jambo lolote ambalo likianza au likitokea lazima waseme. Mwambie mwenzako lazima aseme. Unajua kuna watu akikaa na kitu hapa kinapanda hapa alafu anawashwa, yani ili atulie ni lazima aseme. Mwambie mwenzako si kila wakati ni wa kusema, na si kila mahali ni pa kusema, na si kila yoyote ni wa kumwambia. Wengine wanaiandaa kura ya uovu. Kuna uwezekano mkubwa sana wa mapigo mengi ambayo unayokutana nayo ni kwa sababu huwa hauwezi kutuliaga na jambo. Watu wa giza unawarahisishiaga mambo sana, ni kwa sababu huwa mara nyingi wanapata nguvu kulingana na kile wanachokijua kuhusu wewe. Anayekufanyia ubaya siku zote ni yule ambaye ameelewa kuhusu wewe. Umepigwa tu saundi juzi na jamaa akasema ya kwamba nitakuoa umwaka uishi. Tayari watu kama 30 ndani ya dakika 5 wana taarifa huu mwaka hauishi. Sasa kwa taarifa yako ni hii, kuna watu wengine wanaweza wasiwe ni wachawi, lakini kwa sababu ya udhaifu wao kiroho wakatumika kukuoa. Tanieleza mwalimu nazungumza kitu gani? Kuna watu, kuna kitu kinachoitwa monitoring spirit. Wangapi wamewahi kukisikia monitoring spirit?
Nabidi ujifunze hivi vitu, ni muhimu kujua. Hivi mara nyingi vipo na vinafanya kazi. Mara nyingi huwa vinajua umepanga nini wiki ijayo. Umepanga lini? Ikikaa ndani ya mtu, inasikiliza na kupeleka information mahali pengine. Kwa mfano, rafiki yako ana hiyo monitoring spirit, kuna jamaa yuko nyuma yake na kwa kweli ni karumanzira. Anachokifanya, anaweka ile antena yake juu ya yule mtu. Kila information yoyote ile unayomwambia yule mtu, ikifika kwa yule mtu lazima ife. Miaka kadhaa nilikuwa na rafiki yangu, kabla hata sijaanza kuhubiri Injili. Rafiki yangu sana, sema sana, BFF. Unamfahamu BFF? Wamama na wadada ndo wanao BFF. Wale wamama watu wazima sana, BFF ni best friend forever. My God. Sasa nikawa ninamwambia kila jambo lolote likitaka kuanza mchakato, mimi namweleza, naambia unajua bwana 1 2 3 4 5, na ameokoka, lakini kumbe amefungwa. Sikuwa ninaelewa, lakini baada ya muda nikaanza kuelewa, mbona vitu vyangu vingi vinaishia njiani? Nikasema siku moja nikasema ili ngoja nikamwambie, ni kama Roho Mtakatifu sana nifungua. Abia ngoja nikamwambie, nikaenda kumwambia. Nilipomwambia halikuishi, likafa. Sasa kilichotokea, nikajua ya kwamba adui jinsi ambavyo alivyokuwa amewekeza juu ya yule ndugu, na yule ndugu hajui, kwa sababu anasema Bwana asifiwe, na wakati mwingine hata hitaji maombi ya kuombewa kwa sababu yuko sawa. Si unajua uko sawa? Mwambie mwenzako uko sawa. Ukijiangalia uko sawa. Hata wakati mwingine watu wanapojimimina mbele za Mungu, wanasema haya maombi sio ya kwangu sana. Lakini huyu ndugu nikaja nikagundua baadhi ya watu wanalalamika, wanasema usio kamwambia jamaa fulani kitu chochote, yaani ukimwambia akiwezi kuwa. Sisemi kuwa na marafiki ni vibaya, sisemi ya kwamba kusema ni vibaya, lakini kuna wakati mwingine unapopeleka taarifa zako mahali, ni kama unampelekea mauti na uharibifu. Mmeelewa? Biblia inasemaje? Sitafungua, nataka tuombe hapa. Inasemaje? Mauti na uharibifu husema tumesikia habari zake. Umekufikiri mauti na uharibifu zinasikia lini? Ni spirit. Haipo roho yoyote yenye nguvu duniani isiyoishi ndani ya watu. Ndio maana kuna mtu anasema hivi ya kwamba ni roho limemvaa. Sasa sema ni roho limemvaa. Amesikia tu jambo lako, anasema yani wakufungua biashara ni huyu, itakufa. Na amemaliza. Mama mwenzako amemaliza. Hello, jifunze jambo lolote linapofunguliwa kwenye maisha yako kuliombea, kumwambia Mungu kwanza kabla ya kuambia watu. Lakini wakati mwingine nenda zaidi. Sema nenda zaidi. Muulize Mungu kama liko very sensitive. Mwambie Mungu, nimwambie nani na nisimwambie nani? Nipe amani ya mtu wa kumwambia. Kwa sababu kuna watu wengine sikio lao ni mauti na midomo yao ni uharibifu. Jifunze kujua roho yoyote duniani, ni njema au ni mbaya, inafanya kazi ndani ya watu. Kuna watu ukiwaambia ataamka usiku atakuombea. Hata wakati mwingine si lazima akuambie, lakini atakuombea.
Bwana Yesu asifiwe. Watu hawafi kwa sababu ya kitu kingine, knowledge. Mwambie mwenzako knowledge. Au wakati mwingine amepuuzia. Kwa kinapozungumzwa juu sasa ya namna ambavyo kura ya uovu inavyofanya kazi, huwa inafanya kazi kwa kulaania. Ndio maana Israeli, mfalme Balaki akasema nilaanie. Kulaania ni kusema. Ndio maana kama hauna muda wa kuzungumza kuhusu na nafsi yako, kuna watu watakusaidia kuzungumza kwa niaba yako. Nani ameelewa ninachozungumza? Usipojisemea mambo mazuri, maneno mazuri, kuna watu watasema kwa niaba yako yasiyo mazuri. Karibu Tabata New Life in Christ.